Jaribu tutaka wenyewe. Tukishangalia vile ya wema kwa. Hatuna nyanya. Hadi ndio tutakuwa jabu. Ungekuwa na maziwa kitu ingekuwa jabu. Kila msichana class. Wewe. Kwa nini nimesema ukoroge? Nyinyi mnataka kuandaa nini na nini? Mnataka kuandaa nini? Mnataka kuandaa nini? Na nini? Toka mbele. Toka mbele. Na nini nyingine? Na yomi. Indomie. Oh, indomie. Sasa mayai mnapikaje? Mmemaliza mayai, sio? Sasa hizi mnaandaa nini? Mayai boil na mchele. Mayai boil na mchele. Na indomie. Na indomie. Kwa hivyo sasa hivi vyakula vitaliwa na watu wangapi? Si hata tujui. Hamjui. Boss peke yake. Hii hapa supu. Ni kama ni Nyinyi leo mnataka kutuandalia nini? Sawa tu. Tunataka kuandalia mayai. Chai. Mayai na chai. Hiyo peke yake. Hiyo peke yake imetosha. Oh, hiyo peke yake. Sasa mnasema mayai na sioni viungo vya mayai hapa. Oh, mayai inawekwa na ndizi. Ama ndizi ni ya nini? Fungua tuone. Fungua tuone. Naona kuna embe. Maembe mpaka maembe ticha. Kuna embe. Na kuna sasa embe ni la nini? Sasa embe ni nini? Okay. Sawa sawa. Nataka nione mtakacho kiandaa. Imeshika wewe. Nyinyi mnataka kuandaa nini? Mnataka kuandaa nini? Chai. Haya, nyinyi nanyi mmesema mnataka kuandaa, mnaandaa nini na nini? Mayai na nini? Mayai peke yake? Kwa hivyo mmemaliza yenu yameiva? Na mko wangapi? Naona mayai yenyewe ni mko wangapi? Wenye walileta. Haya, hebu nionje kama imeiva ama haijaiva. Imeiva. Una uhakika imeiva? Basi nataka nionje nione kama imeiva. Tamu. Tamu. Sikia kake. Acha mzipendusha acha hivi. Hata chumvi haijafikia vizuri, hajatosha. Kwa hivyo nyinyi mmesema mnaandaa nini? Chai na nini? Chai na andazi, mandazi. Mandazi sasa Haya, mlisema mnaandaa nini? mchele.
Na sijaonja. Sijaonja, sijui kama imeiva. Haya mayai hebu nionje. Aha. Hapa kidogo. Vizuri sana. Kwa hivyo hawa ni wanafunzi wanaandaa mayai. Mtamu jamani. Kwa hivyo hapa ni mwalimu wao. Mwalimu wa somo la upishi. Mwalimu, labda wanafunzi wako wanaandaa nini leo? Leo tumesoma about how to prepare eggs. Yaani jinsi ya kutayarisha na kuandaa mayai, sio? Pia na mchele. Sasa tunasoma about balanced diet. Hapa tuko na vyakula tofauti ambapo wanafunzi wanaandaa. Tuko na mchele ambapo ikipigwa inaitwa wali kabisa. Tuko na mayai. Tuko pia na chai. Tuko na matunda. Tuko na nyanya. Tuko na vitunguu. Sawa, waje tuone wanafunzi wafanye mambo yao. Na labda wanafunzi hawa baada ya kupika kuna alama watapewa? Kuna alama watapewa. Kulingana na CBC. Then tutaweka hizo alama kwa vitabu zao. Na tena kwa mtihani yao na tutume kwa mtihani wa kitaifa. Kwa hivyo somo la leo lilikuwa la hivi ni shule ndio imewanunulia mayai au ni wanafunzi wenyewe wamekuja na mayai? Ni wanafunzi wenyewe wamekuja na mayai kutoka nyumbani. Kutoka nyumbani kwao. Pia hivi viungo naona kuna nyanya, kuna vitunguu, kuna chumvi na kadhalika. Vyote pia vimetoka nyumbani? Yaani wenyewe walijipanga wakakuja nazo kutoka nyumbani. Walipewa na wazazi wao? Walipewa na wazazi. Wazazi wanajua wamekuja leo kupika? Leo wanajua wamekuja kupika. Na wakipika hivyo labda vyakula hivi ni walimu wanakula ama ni wenyewe wanakula? Wenyewe ndio watakula hizo vyakula, si walimu. Ni wenyewe ndio watakula, sio? Naona mojawapo ya mapishi ni chai. Ni chai. Naona hata mwanzo unaionja chai yenyewe tayari wamemaliza. Unaionja. Na baadhi wamemaliza. Maziwa iko sawa. Sukari iko sawa. Chai iko sawa. Which means lesson ilikuwa sawa, somo lilikuwa sawa. Sawa, wamefanya kulingana na vyenye walifunzwa darasani. Na namna walivyofunzwa darasani, sio? Namna walivyofunzwa. Kwa hivyo hao wenye wanasema kwamba wanafunzi wanapika, wakipika walimu wanakula, kumbe ni urongo. Ni urongo kabisa. Wanafunzi wenyewe ndio watakula hizo vyakula baada ya kupiga. Si ndio? Sawa sawa, acha tuendelee kuangalia mapishi yao. We, songa nyuma watoto wadogo. Songa nyuma. Songa nyuma. Maji bado. Sasa hapa wapishi ni kina nani? Chai. Kina mimi semeni. Chai. Nyinyi mlisema mnapika chai, sio? Labda ukiandaa chai unafuata utaratibu upi wa kuandaa chai? Nani atanielezea? Unaanza kwa kuweka nini? Unaanza kuweka maziwa. Alafu na nini kingine? Maji na majani na sukari. Je, sukari kisha chemka kwanza. Sawa sawa. Hamuna sahani, mwende kwa hiyo ndani.